zako zadumu milele na milele. Amina. Haleluya. Hii ni huduma ya ujenzi makanisa. Ni wakati mzuri ambapo tunakuletea mfululizo wa vipindi vyetu vizuri vya maombezi kwa Global Donor, mfadhili wa ujenzi makanisa. Siku hii tunakwenda kujikita katika eneo la wahandisi, watumishi ambao ni mainjinia katika mazingira mbalimbali. Wengine ni wahandisi katika mabarabara, wahandisi wa majengo, wahandisi wa madaraja, mazingira mbalimbali, katika bahari, katika mitambo mbalimbali ambayo inafanya kazi katika ulimwengu huu. Wewe kama unaitwa ni mhandisi, wewe ni injinia, wewe ni mtu ambaye siku ya leo maombi haya yanaenda kukulenga. Kwa hiyo karibu ufatane nasi katika muda huu mzuri, utakuwa wenye faida kwako. Katika jina la Yesu Kristo na kualika ndugu msikilizaji, wewe ni mfadhili wa ujenzi makanisa, kwa maana unaweza ukafanya kitu kwa habari ya huduma hii. Na sasa nakuja mbele zako nikikuletea maandiko ambayo yatatuongoza na kutupa msingi wa maombezi yetu haya. Maandiko tunayoenda kusoma yatakuwa mawili, moja likitoka katika Mithali ya 3 na mstari ule wa 19. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Mungu ametuumba sisi wanadamu na akatupa hulka au silika yake, uasili wa yeye, uwezo wa kutengeneza mambo. Sisi tunatengeneza, yeye anaumba. Mungu aliumba, anasema kwa hekima alifanya hayo, lakini ametugawia hekima yake ili tuweze nasi kufanya mambo mazito. Mhandisi, wewe ambaye unafanya kazi katika eneo lako, Mungu amekugawia ufahamu wa ziada na maarifa ya kuweza kutengeneza mambo, kutengeneza mitambo, kutengeneza miundombinu ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya maendeleo ya mwanadamu. Umepewa hiyo, unatakiwa uitumie. Ninaongea na wewe ambaye ni mhandisi. Maombi ya leo yanakutana na mahitaji yanayokuhusu wewe. Napenda ujue, mhandisi kama alivyo mwanadamu awaye yote, ana mambo ambayo yanamzunguka, ana changamoto zinazomzunguka. Mhandisi ana majaribu yake, na wewe una majaribu yako, na majaribu yako ni mengi. Majaribu yako ni pamoja na kuhitaji ufahamu kutoka kwa Mungu, ufahamu ambao ni pamoja na hekima ya Mungu katika kuyafanya hayo unayoyafanya. Ujuzi wa jinsi ya kudesign majengo, jinsi ya kudesign miundombinu ambayo umepewa uisimamie. Unakutana na changamoto za maswali, nifanye nini ili niweze kukabiliana na jambo hili? Unafanya kazi chini ya bahari, unatakiwa utengeneze miundombinu ya kusimama vyombo vya maji ili kwamba uweze kujulikana kwamba umetimiza wajibu wako. Changamoto, unatakiwa utoe matokeo kwa wakati ulio mfupi, lakini wewe hujafahamu ni jinsi gani uweze kutatua tatizo hilo. Wewe unahitaji hekima ya Mungu, unahitaji maarifa kutoka kwa Mungu, ya kubidi umtegemee Mungu. Lakini wakati mwingine unakutana na changamoto ya jinsi gani uweze kukabiliana na hali ya vishawishi vya rushwa. Wakati watu wanakuhitaji uweze kutekeleza majukumu yako kwa uadilifu, lakini wewe unashawishika kwamba uweze upunguze ratio ya vipimo, upunguze material ili uweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kile kile kinaonekana, lakini bado ni kitu ambacho hakina ubora, ili wewe upate faida zaidi. Kwa sababu hiyo mambo yanakuwa sio mazuri. Unatengeneza jengo, unajenga jengo ambalo linaonekana kwa nje ni zuri, linaonekana linavutia, lakini umechanganya vitu ambavyo sio kwa viwango vinavyotakikana.
ni majaribu. Pengine umeshawishiwa na wenzako, umeshawishiwa na viongozi wenye nia mbaya, ili kuweza aidha kukuangusha au kuiangusha taasisi husika. Matokeo yake wewe umekubali. Pengine umepewa hata pesa ya rushwa, lakini kwa sababu wewe unataka upate hiyo hela, umekubali kupunguza viwango vya barabara. Barabara inakuwa dhaifu, inakuwa ina mashimo. Ndani ya muda mfupi ilionekana ni lami, lakini baada ya muda si mrefu imeharibika. Matokeo yake tunaona watu wanalalamika kwamba nini, hela yetu inatumika isivyo, kwa sababu mhandisi hajafanya kitu chake kinachotakikana, hajafanya katika viwango. Alikula hela. Wewe ni jaribu lako hilo, unakula hela ili uweze kutimiza matakwa ya tamaa zako, upate faida zaidi au mfurahishe bosi wako, lakini hilo si mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba tunatakiwa tuwe waaminifu. Mungu anasema, kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Yeye kama asingefanya uimara wa dunia hii, kama isingekuwa katika misingi yake na akili iliyotumika, leo hii tungekuwa tunaishi maisha gani? Tusingekuwa katika uso wa dunia huu, maana dunia ingekuwa inayumba, pengine ingepepesuka. Lakini siku zote tunaiona dunia iko katika hali ya uimara wake, kwa sababu Mungu alikuwa na hekima na alitumia maarifa yale kutengeneza kitu chenye ubora. Na wewe unatakiwa utengeneze kitu chenye ubora. Neno la Mungu linakuambia hayo. Lakini pia hebu tukasome tena andiko jingine ambalo linatuambia kutoka katika Mithali hiyo hiyo sura ya 11, na tutaenda kusoma mstari wa kwanza. Sura ya 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Mizani ya hadaa. Wewe unapotengeneza vipimo au resho ambazo sio, unadanganya serikali, unadanganya wale waliokupa jukumu lile, unaweka vipimo ambavyo sivyo. Ni mizani ya hadaa ambayo haimpendezi Bwana. Uaminifu ni kitu chema ambacho Mungu amekiweka ndani ya mioyo ya wanadamu. Na wewe kama mhandisi, watu wanakutumainia. Umesoma shule, umesoma chuo, umegharimiwa kodi ya wananchi, umegharimiwa gharama kubwa na wazazi wako, ili uende ukafanye vitu vya maana katika jamii, lakini umeshawishika kufanya vitu visivyokuwa na uadilifu, visivyokuwa na viwango. Neno la Mungu linasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana. Yakubidi uelewe hili, na kwa sababu hilo ni jaribu kwako. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji Mungu akutengeneze, unahitaji Mungu akubadilishe. Na kwa sababu hiyo nakwambia katika jina la Yesu, jioni ya leo yakubidi usikilize na kufuatilia maombezi haya ambayo ninaenda kuyafanya sasa hivi. Tufuatane pamoja ili Mungu akakusaidie. Majaribu na ukutana nayo, shinikizo la shughuli, muda unatakiwa utoe ripoti kwa muda mfupi, lakini majaribu ya kuweka viwango visivyokuwa vyenyewe, lakini uaminifu unapungua katika kazi zako. Mungu anahitaji aingilie kati. Sikiliza, tunaenda pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ninamsogeza mhandisi huyu, mtumishi wa Mungu ambaye amesikia maombi haya, amesikia maneno haya na anataka kubadilisha maisha yake. Anahitaji kubadilika mwenendo wake, anahitaji akawe mwadilifu, anahitaji akatende yale ambayo yanayompasa, ambayo ameitwa kwa ajili hiyo, ili akatumike na kusababisha maendeleo katika taifa lake. Na wakati huu naomba Mungu katika jina la Yesu, neema yako ikawe juu yake. Ninasema kama ishivyo Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema, ukamsikilize mtumwa huyu. Naomba neema yako ikawe juu yake, ukambadilishe moyo wake, ukamtetee katika hitaji lake, jinsi ambavyo anakabiliwa na mazingira tete. Wakati mwingine sio yeye, ni wakati wanapewa shinikizo kutoka kwa wakubwa zake, kutoka kwa viongozi wake ambao wanataka afanye hivi, wakati yeye hataki, lakini anatishiwa kupoteza nafasi yake. Mungu naomba mtetee, maana uaminifu wanaofanya Mungu ni kwa ajili ya faida ya taifa zima, kwa ajili ya watu wake wote ambao wanamtegemea. Bwana, ninaomba ukamtetee nafasi yake, umtetee moyo wake, umtetee kazi yake, ili akadumu katika kutenda yaliyokubalika, na Mungu ukaweze kumwonekania, ukamnyanyue, ukamuongoze, na yeye akapate kuwa chombo cha kutegemewa katika taifa.
Mungu, ninaomba umlinde mbali na wale manyang'ao, wale ambao wanatamani kuharibu kazi ya taifa, wanataka kusabotage, wanataka kuhujumu uchumi wa taifa hili. Mungu, ninaomba uingilie kati, umtetee mjoli wako huyu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutekeleza yaliyo mapenzi yako. Naomba umtetee mahali alipo, na alika moto. Mungu, ulinzi wako ukamfunikize, ukamlende, ukamsaidie, ukamwezeshe kuwa mwadilifu pasipo woga wote. Ujasiri wake akaweze kutekeleza kazi yake, ikawe ni nzuri, ambayo Mungu inahitajika katika jamii. Taifa linamwangalia ili kwamba akaweze kutuletea majengo yenye kuwa na uimara, akatuletea madaraja yenye uimara, akatuletea meli na vyombo vya kusafiria ambavyo vina uimara. Uinjinia wake na uhandisi wake Bwana, ukalete tija katika uchumi wa nchi yetu. Kwa jina la Yesu, naomba umfunike kwa damu yako. Naomba Mungu ukajibu maombi yake, ukampatie Bwana sawasawa na haja ya moyo wake katika wakati huu. Kwa jina la Yesu, ninatuma moto, ulinzi wako ukamfunike katika hatua zote za utendaji kazi wake, mahali popote atakapokuwa anafanya. Mungu kamtetee, kwa maana ni mtu wako, naye amekubali kubadilika, amekubali kukutii katika jina la Yesu. Mungu, naomba umsaidie wakati huu. Najua ya kwamba Bwana umekwisha kufanya, nami natangaza ukombozi kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Ndugu msikilizaji, wewe ambaye ni mhandisi, ninasema Mungu amekwisha kufanya. Pokea muujiza wako sasa katika jina la Yesu. Pokea. Mungu amekwisha kutimiliza alilolisema. Mungu wa ujenzi makanisa ni Mungu ambaye ni wa uhakika, si mwanasesere. Elewa hilo na uamini, kwa maana Mungu yuko mahali hapa. Baada ya kusikia maneno haya na kupokea muujiza wako, na kualika ukampe Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu kwa sadaka yako ya shukurani, ukamtolee Mungu, na yeye akaendelee kudumisha ukombozi aliyokufanyia ndani ya maisha yako na familia yako na kazi yako, na wewe utaendelea kulindwa na nafasi zako kuinuliwa hata itakapokuwa muda mwafaka umefika. Mungu akubariki. Naomba utatuma sadaka yako endapo Mungu amekwisha kukufanyia. Nasema kama Mungu utamuona amekwisha kufanya, tekeleza hilo kwa uaminifu na kwa kupenda, kwa kupitia account number zinazoonekana katika screen hii. Mungu atakubariki hadi hapo tutakapokutana tena muda na wasaa kama huu wiki ijayo. Napenda kukuaga nikisema Mungu akubariki. Bye.